Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby. Tutakuunga moja kwa moja. Kauli ya Donald Trump ya kuwa amesemaje? Amesema hivi, Donald Trump anasema hivi, in time US-Iran ceasefire to end war is over. Yani ceasefire ya kumaliza vita kati ya Marekani na Irani, it's over. Imefika mwisho. Donald Trump anasema imefika mwisho. Taarifa hii inasema hivi, Rais wa Marekani Donald Trump alisema Jumatano kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano na Irani yamekwisha baada ya pande hizo mbili kushambuliana, lakini akaongeza kuwa wapatanishi wanaweza kuendelea kuzungumza na Teherani. Trump ni moja ya watu ambao huwa ninazungumza mara nyingi, ukiwa mfuasi wake basi uwe na akili timamu, lakini kama utakuwa na akili za kushikiwa, basi Trump anaweza kukuingiza chaka ambalo utajikuta umebaki peke yako. Hiyo ulielewe. Trump aliwahi kusema akiwa Oval Office, aliwahi kusema hivi, Raisi wa Ukraine Volodymyr Zelensky ni dikteta anayeng'ang'ania madaraka asiyetaka uchaguzi. Dikteta anayeng'ang'ania madaraka na asiyetaka uchaguzi. Wanahabari kama kawaida wao hutunza kumbukumbu. Katika ziara ambayo bwana Zelensky alitembelea ofisi ya Oval, ambayo ilienda mwisho ikazua malumbano makubwa. Nakumbuka ile mwaka jana mwezi Februari, ambayo ilileta malumbano makali ya Donald Trump na Zelensky. Kabla wanahabari wakamkumbusha kumwambia, bwana, ulisema huyu bwana ni dikteta na asiyetaka uchaguzi, hiyo kauli yako vipi? Akamuuliza mwanahabari, nilisema mimi? Lini? Wakati gani? Hebu leta swali jengine. Yani akageuka, si yeye aliyesema. Huyu ni bwana Donald Trump ambaye anasema kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano na Irani yamekwisha baada ya pande hizo mbili kushambuliana, lakini akaongeza kuwa wapatanishi wanaweza kuendelea kuzungumza na Teherani. Nadhani amesema hivyo. Kauli ya Trump ichukue hivi, hebu chukulia hapa. Lakini akaongeza kuwa wapatanishi wanaweza kuendelea kuzungumza na Teherani. Umeielewa hii kauli? Ndio nilichoanza kukuambia hapa. Kama utamfuata huyu nyuma, basi hakika wewe ndio utakayetumbukia kwenye hilo shimo. Kama utamfuata, wewe utatumbukia kwenye shimo. Kauli hii ina tafsiri moja tu, kuwa unatishia kuachia mashuzi. Sorry kwa kauli. Yani unatishia kuachia mashuzi hali ya kuwa unajua tumbo lako siku hiyo sio zuri. Yani ulivyokula unavijua mwenyewe, hali ni mbaya, lakini umekaa na watu unawatishia kuachia mashuzi. Sasa sijui nini kitachotokea baada ya kufanya vile. Ndio kauli unaweza ukasema hivi. Trump aliendelea kusema kwenye mkutano wa NATO kuwa Irani ni wachafu baada ya Washington kuanzisha mashambulizi dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran usiku kucha. Jambo ambalo lilijibiwa na kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Irani, kilisema kimelenga kambi za Marekani Ghuba. Bei ya mafuta ilipanda juu ya 5% mpaka 6% baada ya matamshi ya Donald Trump. Trump anasema, nadhani imekwisha, sitaki kushughulika nao tena, ni uchafu. Trump alisema katika mkutano wa NATO katika mji mkuu wa Uturuki, Ankara, alipoulizwa kama makubaliano ya kusitisha mapigano na Irani sasa yamekamilika. Ni uchafu, ni wagonjwa wa akili, wanaongozwa na wagonjwa, ni watu wakatili na wenye ujeuri, na kama wangekuwa na silaha za nyuklia wangeweza kuzitumia. Kwa maoni yangu imekwisha. Trump alisema angezungumza na mfanyabiashara aliyegeuka kuwa mpatanishi Steve Witkoff na mkwe Jared Kushner, ambao wamekuwa wakishughulikia wa Iran, lakini akasisitiza ni juu ya Teherani kurudi mezani. Sijui umeelewa. Kusema kweli sitaki kupoteza muda wangu nao. Sasa nitawaacha wajadili watu wetu vizuri, waendelee kuzungumza wakitaka, lakini sioni, Trump alisema. Kwa upande wangu ni kupoteza muda tu kushughulika nao. Kwanza ni waongo.
Trump aliwashutumu wa Irani kwa kupotosha mara kwa mara kile kilichokuwa kimekubaliwa katika kusitisha mapigano ambacho Washington na Teherani zilisaini mnamo Juni 17. Kila mtu amekubali hakuna silaha za nyuklia, tunafanya makubaliano, wanatoka nje wakitaniana kwa waandishi wa habari, wanasema hatujawahi hata kuzungumza kuhusu hilo. Kuna kitu kibaya, nao ni wapumbavu, Trump aliongeza. Mkuu wa NATO Mark Rutte, ambaye Trump alikuwa akikutana naye alipotoa maoni hayo, aliunga mkono mashambulizi ya Marekani dhidi ya Irani. Nadhani mlichofanya jana usiku kilikuwa muhimu sana, ilikuwa jibu kali sana, na niko pamoja nanyi katika hili, Rutte aliwaambia waandishi wa habari. Lakini licha ya juhudi za Rutte za kumtuliza Trump, ambaye alimuita baba katika mkutano wa kilele wa NATO mwaka jana, kiongozi huyo wa Marekani alikosoa tena NATO kwa kushindwa kujihusisha na vita vya Irani. Sifurahii NATO kwa sababu ya ukweli kwamba hawakutaka kutusaidia, na sisi ndio wafadhili wakuu wa NATO, na hiyo Irani hawakuwa tayari kutusaidia dhidi ya mfadhili mkuu wa ugaidi Irani, alisema Trump. Nilizungumza na Uingereza, anasema, na waziri mkuu akasema hatutaki kukusaidia, lakini tutakusaidia vita vitakapoisha. Nikasema hilo si jambo zuri. Na hivyo nilizungumza na Ujerumani, hawakutaka kutusaidia. Nilizungumza na Ufaransa, hawakutaka kutusaidia. Jeshi la Marekani lilisema limeshambulia zaidi ya maeneo 80 ikiwa pamoja na boti za mwendo kasi za Irani kujibu mashambulizi ya Irani dhidi ya meli katika mlango wa bahari wa Hormuz. Kauli hii ya Trump ni kauli ya mfamaji baharini, au unaweza kusema kuwa haya bado ni machozi ya mamba ambayo hayaonekani. Ni kweli kuwa Donald Trump anaumia sana rohoni, anaumia kweli kweli, lakini hana chaguo la kubadili ukweli uliopo anaokabiliana nao hivi sasa. Hana huo uwezo. Ndio maana anatishia kujitoa, kuwa makubaliano yamefika mwisho, wakati huo anazungumza kuwa wapatanishi endeleeni. Tafsiri sio kaeni, hatutaki, tunaanza vita upya. Hawezi. Na wao Irani tayari wamekwisha kujua udhaifu na pale Marekani anapovuja, na kila wanachokifanya wanakijua. Yaani kila wanachokifanya wanakijua. Nilikuwa nikiangalia tangazo la Mark Rutte baada ya kusema kuwa ameunga mkono mashambulizi kwa sababu Irani ilivunja makubaliano MOU. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii, mfano Al Jazeera waliposti hilo andiko la Mark Rutte, mkuu wa NATO, kwa chini nenda kasome comment. Yaani ukitaka kujua watu wa dunia hii wanayoyaelewa, naenda kasome comment, alafu utapata kuelewa kuwa mtazamo wa ulimwengu kwenye haya mambo umekaa sehemu gani. Ni kile ambacho Marekani, Israeli na wengine duniani wanaongea, au watu wana mtazamo tofauti kiasi gani. Sasa kumekuwa na maoni tofauti, watu wakisema huenda mkutano wa NATO ambao umemkutanisha Trump na washirika wa NATO kule Ankara wamekuwa kwenye mipango kamili ya kuanzisha vita na Irani, ndio sababu inampa jeuri Donald Trump kutaka kuvunja makubaliano na kurejea kwenye vita. Nikitaka kuambia jambo moja, NATO sio wajinga katika kile ambacho Donald Trump anakizungumza kuwa walikataa. Niliwahi kuambia kuanzia mwanzo kuwa walishaupima upepo kuanzia mwanzo kabisa kuwa upepo si mzuri kwao na hawawezi wakajaribu kwenda kwenye hili. NATO kama nchi, niliwahi kusema kuwa kama Irani ingekuwa ni Libya, Irani ingekuwa Syria, si tu NATO wangeshiriki, lakini hadi Waarabu wote wangeshiriki kwenye vita. Tena kila mmoja angetaka kujionyesha kuwa yeye ndio alifanya jambo kubwa zaidi kulitimiza hili. Lakini wanafahamu aina ya adui wanayekabiliana nayo, na wanafahamu uwezo wao ulivyo, na wanafahamu dunia ilipobanwa kwenye engo. Hawawezi kuthubutu kwa hili. Lakini niliwahi kuambia hata dunia nzima, sisemi NATO, dunia nzima iungane dhidi ya Irani kwa ajili ya kufungua mfereji wa Hormuz, haiwezi. Narudia kauli yangu. Dunia nzima, sio NATO, dunia nzima iungane kwa ajili ya kufungua mfereji wa Hormuz kwa kutumia nguvu na mashambulizi, haiwezi. Lakini Irani inaweza ikaufungua mfereji katika kupitia meza ya mazungumzo. Niliwahi kuambia kuwa shida kubwa ni aina, kwa sababu wa Yemen wale Wahuthi walifunga Bab el-Mandeb.
karibu dunia nzima iliungana. Zaidi ya nchi 55 zote kubwa unazijua, zikishirikiana na nchi za Kiarabu, zilijiunga katika kampeni endelevu ambayo ilitajwa kuwa ni lazima tuwadhibiti Wahuthi ili njia iweze kupitika ya Bab el-Mandeb. Mpaka mwisho walishindwa, ni mpaka Marekani alirudi kwenye meza. Njoo tuzungumze kwenye meza, lakini hakuna, ilishindikana. Njia ilifungwa na meli hazikuweza kupita. Sasa hebu jaribu kupima uwezo wa Wahuthi, jaribu kupima uwezo wa Irani. Nilishawaambia kuwa mfereji wa Hormuz si Irani mwenye nguvu aliyefunga, hata angefunga Omani ambaye unaweza kusema ana nguvu za wastani, hakuna atakayefungua. Kwa sababu tishio sio nani anapita wakati gani, tishio kuwa meli sio zinamilikiwa na nchi fulani, meli zinamilikiwa na makampuni ya kibiashara. Hayatoi huduma, yani hii sio huduma, wanafanya biashara. Sasa meli zinamilikiwa na makampuni ambayo hawawezi kwenda kuriski faida zao kwa sababu ya mtaji wa kisiasa. Yani Irani anachokuambia tu kuwa ukipitisha tutakushambulia. Mwenye meli unafikiri afanye nini? Nipeleke mnishambulie? Okay, utasema kuwa naipeleka kwa sababu ina bima. Makampuni ya bima yanatoa bima kwenye meli. Kuwa siwezi kuweka bima sehemu ambayo sina uhakika. Siwezi kuweka bima. Kwa hiyo meli yenyewe inakosa uhalali wa kwenda, kwa sababu tungekwenda kwa sababu tunamelipa makampuni ya bima kuwa shambulizi lolote makampuni ya bima yatatulipa. Kampuni ya bima inakataa, inakwambia sisi hatuhusiki wala hatutaki kuweka bima katika meli ambayo utaipitisha kwenye eneo ambalo tunahisi sio salama. Kwa hiyo haiwezekani kupita. Si tu kuwa haiwezekani kupita kwa sababu ya nguvu, haiwezekani kupita kwa sababu ya usalama. Kwa hiyo hapa Irani anaweza asitumie nguvu kubwa, licha ya kuwa Irani ana tishio kubwa la meli na droni. Hebu fikiria kuwa meli kubwa za Kimarekani zilizokuwa pale Abraham Lincoln, sijui meli gani ambazo zilianza wakati wa vita, ziko wapi? Ulishawahi kuwauliza wamezipeleka wapi? Waliziondoa kwenye mstari. Zimeondolewa na nini? Droni za bei rahisi. Anakujazia droni na unarudi nyuma. Sasa meli ambayo target yake ni nyepesi sana, nani anaweza kuruhusu meli yake ipite hapo? Kwa hiyo hakuna shortcut ya Hormuz. Hata NATO wakiungana kufungua Hormuz hawawezi. Yani ni kusumbua mahakama tu, hukumu iko pale pale. Hawana chaguo ila warudi kwenye meza wazungumze na Irani kuwa tunawezaje kulimaliza hili swala, lakini hakuna chaguo jengine lolote ambalo linaweza likapita likatokea la kubadili huu upepo. Sasa wakati unafikiria NATO wanaweza kujiunga na hili, tayari Donald Trump kauwasha moto ndani ya NATO, kaisha wapasua katika mkutano huo. Anataka support ya NATO, anataka NATO igawike. Anawaambia NATO kuwa ni lazima mkate mahusiano yenu kabisa na Hispania kwa sasa. Yani wakate mahusiano yao na Hispania kwa sasa. Katika kipi? Katika kile ambacho anakisema kuwa Hispania imekataa kufata makubaliano washirika wa NATO walioyafata ya kuongeza 5% ya bajeti za ulinzi, kuongeza katika matumizi ya kijeshi. Hispania walikataa, wakauliza 5% ya nini? Tunaongeza nini? Matumizi ya kijeshi, ya ulinzi. Tuna tishio gani? Linatoka wapi? Yani unajua, sio watoto wote wanaweza wakawa wajinga. Hispania anaona biashara ambayo inafanyika kuwa washirika ambao wanalazimishwa waongeze matumizi ya kijeshi kutoka 3% ya NATO mpaka ifike 5% ya bajeti ya nchi yoyote iingie kwenye masuala ya kijeshi, manake kuwa uongeze ulinzi. Na hapo Donald Trump anasisitiza kuwa NATO haiwezi kuwa imara, lazima iwe na silaha, na silaha bora kabisa za ulinzi wa NATO ni zile zinazotoka ndani ya Marekani. Umeelewa kupitia kauli hii? Yani kauli ya Marekani kuwa nchi za NATO ziongeze 5% ya matumizi yao kutoka 3% ifike 5% ya budget, manake kuwa nchi za NATO zitanunua zaidi silaha. Zinunue wapi? Kutoka kwa Marekani. Yani Marekani anataka kufaidika kupitia hawa. Sasa Hispania anawaambia mimi sioni tishio lolote linalonisababisha niongeze gharama ya ulinzi, na wamebaki chini. Nasema kuwa sisi hatutaki. Kwa hiyo Marekani anawaambia kuwa ni lazima waitenge. Sasa shida inakuja kuwa Donald Trump aligeuka akamwangalia Beskent ambaye ndio waziri wa uwekezaji, ambaye ndio alimwagiza kuwa futa vibali vya Irani, lazima arudishiwe vikwazo. Halafu hapo akamwambia kuwa usifanye biashara na Hispania, yani ikate Hispania. Sasa Hispania inafungamanishwa kwenye biashara ya Marekani kwenye mkataba ambao Marekani aliingia na EU. Hispania anakuwa EU. Kama unataka kudestroy uchumi wa Hispania, it means unagusa uchumi wote wa EU, unatetereka. Hawa wengi EU ni washirika wa NATO,
Je, wako tayari? Tayari. Wanaonyesha kuwa hawakubaliani na uamuzi wa Marekani wa kuitenga Hispania, kwa sababu Hispania inapelekwa au inafunikwa na kivuli cha EU kwenda pamoja kwenye biashara yao na Marekani. Shida nyingine iko hapo. Sasa wakati Marekani anatafuta usaidizi wa NATO, amemgusa tena mshirika wa NATO. Anamkumbusha pale Denmark kuwa ni lazima Greenland iwe chini ya umiliki wetu. Tayari kawapasua NATO wawili katika mkutano mmoja ambao anahitaji usaidizi wa NATO. Kawapasua NATO wawili. Kamgusa Hispania, kamgusa nani? Kamgusa Denmark kwa ajili ya Greenland. Kesi ya Hispania inakwenda mbali zaidi kwa Marekani. Unaweza ukahisi kuwa labda Donald Trump ame-mention kwa sababu ya matumizi ya 5%. Si kweli kuwa ni hapo kwa sababu ya msimamo wa Hispania. Kuanzia mwanzo wa mzozo huu, Hispania ilikataa kuhusishwa, licha kuna kambi za Kimarekani zipo kwao. Wakasema hatutaki kabisa chochote kitoke kutoka hapa kwa ajili ya mashambulizi. Na ukiangalia jiografia ilivyo kati ya Europe, utaona Hispania iko zaidi karibu na Middle East, kwa sababu Hispania inapakana kabisa na Morocco. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa ni sehemu ya karibu zaidi. Kama Marekani angepata usaidizi wa Hispania kwa ajili ya kufanya harakati zake za kijeshi ndani ya Irani, kufanyia kutokea Hispania ilikuwa ni jambo jepesi kabisa. Sasa Hispania alikataa, akamwambia kuwa hapa huanzishi chochote. Lakini usisahau kuwa Hispania alikataa kutia nanga kwa meli 2 za Kimarekani zilizokuwa zimesheheni silaha zikielekea Ashdod, Israeli, kwa ajili ya kupeleka silaha kwa Israeli kwa kampeni yao ya kijeshi kule Gaza. Hispania waliwaambia kuwa hakuna kutia nanga hapa kwa meli yoyote ya Kimarekani iliyekuwa na silaha ambazo zinaenda kufanya maangamizi kwa watoto kule Gaza. Akazuia. Kwa hiyo mgogoro ulianza siku nyingi. Meli hizo zilienda kutia nanga Morocco, kama mnakumbuka. Hispania ndio wakosoaji wakubwa wa kile kinachofanywa na Israeli. Hispania wameamua moja kwa moja kupambana na Israeli wazi. Juzi wakati wa mechi ya mpira, wakati timu ya Barcelona nadhani ilikuwa imechukua ubingwa, mchezaji wao yule mwenye asili ya Morocco, Lamine Yamal, alipeperusha bendera ya Palestina, ambayo vyombo vya habari vya kimagharibi na vikizayuni vilimshutumu sana kwa ile. Waziri Mkuu wa Hispania Pedro Sanchez alisimama kumtetea, akamwambia hili ni kusudi la nchi yetu, sisi tunaunga mkono wa Palestina. Huyu ni Muhispania, alichokifanya ni kile ambacho serikali yake inataka. Kwa hiyo ugomvi wa Marekani na Hispania uko mbali zaidi, si hapo tu unauona ambapo umetoka kwenye NATO kuja hapo. Lakini Denmark wamesema wako tayari kutumia gharama yoyote kuhakikisha kuwa watalinda ardhi yao ya Greenland. Donald Trump anataka nini kwenye NATO? Anataka msaada dhidi ya Irani, anataka kuwapasua NATO, anataka kufanya biashara na NATO. Yote yako hapo. Sasa swala la usitishaji wa vita it's over, hali ya kuwa unawataka wasuluhishi waendelee, maana yake kuwa bado ceasefire it's not over. Kwa sababu hauwezekani kuwa umemaliza kila kitu halafu nataka kutoa mfano mmoja, sitaki kutoa mfano, lakini haiwezekani umefikia hapo eti useme kuwa bado unamiliki. Yani umeshafanya biashara, mmesha saini makubaliano na mikataba, umemkabidhi mtu nyumba yake, umemkabidhi gari yake na kila kitu, lakini unamwambia kwa bana, sikiliza, ule mtaa wa 3 sitaki upite na hii gari. How? Nisipite vipi hali ya kuwa nishafanya biashara na wewe, tumeshamaliza kila kitu? Maana yake kama unampangia hivyo, it means bado hujamaliza biashara. Ndio ambacho Donald Trump anaweza kusema kuwa kama anasema kuhusu Irani kuwa hakuna, ni it's over, sitaki kuzungumza nao chochote, sitaki kuongea naye lolote. Halafu unawaambia kuwa wasuluhishi waendelee na mazungumzo. Manake nini? Unarudi pale. Yani unatishia kuachia mashuzi hali ya kuwa wewe una tumbo la kuharisha. Haiwezekani, amua kimoja. Lakini yote haya ni katika ile dhamira nimekuwa nikiwaambia mara zote kuwa ukweli kuwa Marekani haridhishwi na makubaliano, lakini Marekani haridhishwi na hatua zote zinazofanywa na Irani kwenye hili. Ukweli kuwa Irani anamchezea shere Marekani kwenye kila kitu ni kwa sababu amesha mnasa kwenye tundu lake kwa vyovyote vile. Trump kuingia anataka, kutoka anataka, kubaki anataka, lakini hakuna kinachompa uhakika wa chochote. Uamuzi wowote haumpi uhakika.
Sasa huyu ni Trump ambaye husema kuwa usiku wa leo nitahakikisha ustaarabu umeondoka duniani, usiku wa leo Irani haitokuwepo, usiku wa leo kutakuwa na nini, au usiku wa leo kutakuwa mwisho wa ustaarabu ulimwenguni, leo itakuwa nini. Halafu baadaye anarudi na kitu kikubwa, anasema kuwa tumefikia jambo fulani na fulani na fulani. Nadhani kauli ya Trump imekwenda kwenye mkutano wa NATO kama mtego wa NATO, kuwa kwanza amewalaumu hamkuniunga mkono, mara hii wanaweza kujaribu kumuunga mkono kwa njia yoyote, kuwa tunaweza au tufanye nini, au NATO bado wataendelea kukunja mbawa zao kuwa hatuwezi sisi kukusaidia kwenye hili. Kama wanaendelea kukunja mbawa zao, atarudi na kauli gani tena huko mbele? Manake alikuwa na hope kuwa labda nitapata usaidizi ili niweze kurejea au niweze kufanya lolote, lakini hao washirika wake hawampi uhakika kuwa inawezekana kweli tukakusaidia au inawezekana kweli tukaenda kwenye hili. Kwa vyovyote itavyokuwa, jamani, kauli za Donald Trump sio sana za kutilia manani. Trump ni kigeugeu ambaye hubadili sana kauli, kutoka kauli moja kwenda kauli ya pili, ataenda kauli ya tatu, atarudi kauli. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kauli ambayo ametaka vyombo vya habari duniani vizungumze, lakini ni kauli yenye athari sana, kwa sababu kauli yake imepelekea masoko kuharibika, masoko ya hisa kuporomoka na bei za nishati kupanda duniani. Kwa hiyo hizi ni kauli za Trump ambazo huakisi tabia fulani au huakisi vitu vinavyokuja, na madhara ya kauli zake huwa yanaakisi hali halisi ya ulimwengu. Kwa hiyo mpaka sasa ndio hiki ambacho tunachokiona katika haya ambayo Donald Trump ameyazungumza, lakini wala hata msitilie manani. Wasiwasi wa kusema NATO wanataka kuingia kwenye vita wala hata lisiwashughulishe sana, kuwa hawawezi kubadili lolote, lakini NATO wanafahamu athari kubwa ambayo wanaweza kuisababisha ikiwa tu watajaribu kujiingiza kwenye hili. Lakini ikiwa Marekani atarejea kwenye vita, basi itakuwa kwenye kile ambacho niliwahi kuambia, mvutano wa Donald Trump na Netanyahu huenda ukatoa faida kwa mmoja, kwa sababu katika hili hakuna kushinda wote, ni lazima kuna mmoja atapoteza. Yoyote atakayefuata njia ya mwenzake ndio anayepoteza. Ikiwa Marekani itarejea kwenye vita, itakuwa imefuata njia ya Netanyahu, na Donald Trump atakuwa na uhakika mkubwa wa kupoteza. Lakini Netanyahu atajinusuru kwenda kwenye uchaguzi kwa sababu ataukwepa kwa muda mrefu, licha ya kuwa hukumu yake inaweza ikaja huko baadaye. Lakini Donald Trump kubaki kwenye msimamo wake kuwa sitaki kurudi kwenye vita, it means kuwa Netanyahu anaenda kupoteza moja kwa moja. Lakini wakirejea wote kwenye vita, kuna mmoja anafaidika, kuna mmoja hatofaidika. Lakini hesabu za Irani kwenye hili nilishawaambia, kwa kile kilichotokea kuanzia hesabu za Irani kwenda kwenye maziko ya Khamenei, na walivyoamua kuwa hawataki kukaa kwenye mazungumzo kwa usahihi, kama vile Donald Trump anasema kuwa hawana nia ya mazungumzo kabisa. Hawa ni ukweli kuwa wanamchezesha kwenye huo mchezo, kwa sababu lengo kuu la Irani ni jiwe moja ndege wawili, au jiwe moja ndege wote. Yani Irani wanachotaka kumwangamiza, wanataka kumwangamiza Donald Trump yeye, wanataka kumwangamiza Netanyahu kwa pamoja, hawataki kubaki nao wote. Sasa ni juu ya wao Netanyahu na Trump kuona hesabu za Irani ziko wapi, ima wajinusuru mmoja anusurike au waamue kwenda wote. Lakini hesabu za Irani zinavyopigwa ni kuwaangamiza wote kwa pamoja. Rahby Digital, haki na ukweli.